One thing ningependa kuambia wa Kenya, muliona huyu Ruto alitoa wanajeshi akapeleka kwenye streets. Nataka mujiulize, tangu wanajeshi wapeleke kwenye streets, maandamano ilifanyika. Watu walikuwa wanafanya maandamano wakiwa pamoja na wanajeshi. Mulisikia wanajeshi alishuta hata mtu mmoja? Hakuna. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, Kenya Defense Forces sio kama polisi. These are disciplined forces. Kwa hivyo tukiitisha maandamano, mtu asiogope kwa sababu ameona vifaru pale. These people are not fools. Article 14 of Security Act, laws of Kenya is very clear. Ya kwamba wanajeshi before watolewe kwenye barracks, lazima ipitishwe na bunge. Pia sa zile inapitishwa na bunge, lazima wapelekwe kwenye training at least for 2 months ya crowd handling. Hii haikufanyika. Kwa hivyo hao wanajeshi wenye Ruto wamepeleka kwenye streets, that is an advantage to us. We want to remind Ruto of one thing. There was one president, by the way, I was somewhere in the door of Liberia. This was an army general. This was more powerful 100 times than William Ruto. Kwa hivyo, akumbuke somewhere in the door, wakati alipeleka jeshi kwenye streets, nini ilifanyika. Mpaka leo hii, haijulikani mkono yake iko wapi.
haijulikani kichwa yake iko wapi. That is what is coming to you, Mr. Ruto. One thing I want to tell you people, Ruto is trying to tell us ya kwamba since finance has declined to sign finance bill, then we should stop whatever is going on. I'm telling you, Ruto, our contention is not about finance bill. Our major contention lies in the capture of judiciary by you, not even state. Capture of judiciary by Ruto. Capture of legislature by Ruto. That is where our biggest contention is. Kwa hivyo hata ukikataa ku sign finance bill, bado the thing remains, you must go home. Thank you. Kwanza nachukua fursa hii kupongeza vijana wetu Gen Z kwa kusimama na nchi yao. Hawa vijana walikuwa wametengeneza picha yao na picha ya watoto wetu. So nawashukuru sana, pongezi kwenu. Na vile vile wale wamesema millennial pia generation, pia nawashukuru sana kwa kusimama na vijana kuhakikisha vijana wamefika bungeni. Jana nilisikia rais akisema wale vijana walifika bungeni atawashika, lakini hakusema wale vijana walichoma, alituma akachoma watoto kiamba kwa kanisa, atawashika. Sasa bunge na wananchi walichoma kwa kanisa, wakina nani ni muhimu? So tunataka kumwambia rais before ashika hao vijana walichoma bunge, aenda ashike wanani wenye walichoma watu kiamba church, wapelekwe gerezani. Jambo la pili, Kenya ni nchi huru. Hatuwezi wakolozwa na ambasada wa Amerika, huyu mama aliletwa hapa mzee kupeleka rais wetu kama remote. Huyo mama ndiye ameleta hii mambo ya wanaume kuoana na wanaume, na hizi ndio vitu vilifanya Ruto akapewa rais wa nchi kwa kimabavu. Na Raila alimwambia, tukikumbuka vile Raila alisema wakati alisema amewacha mambo ya Ruto, alimwambia Ruto, umechukua uongozi lakini utamaliza mzuri. Ya Tuesday, that bet Tuesday, vijana wetu watakuwa tao yeleozi yelesoji. Sisi hatuendi vijana watajitokeza wenyewe, hakuna mtu atakuwa mobilize, wataenda wenyewe. Sisi tutabaki hapa na watu wetu wa Kibra, tunataka mfungue biashara zenu, muendelee na kazi. Sasa kuona maduka zimefungwa, tunataka biashara iendelee, vijana wetu wakifanya kazi zao huko tao. Na kwa wabunge wetu, hata leo ni wao wengine wawili wamechapa huku nao Masai wameruka na namarugu wakachapa huku. Unaweza kula milioni mbili kwa bunge, lakini nyumba yako ya milioni 20 ama milioni 100 utachoma. Rais anakudanganya yeye amelipa huko fedha za wanajeshi. Beti hii kiwanja sehemu lakini Faranga walikuwa wajipiga kifua wenye alikuwa kwa mtandao. Jana aliona vile Disa Faranga amekimbia kama vijana wameshaangusha wao wanaenda kwa mume yake. Wenye wamebaki mnatangaza vijana wafike kwake ni usoro na kimani tu, walichoka ofisi lakini mume yake bado hajafika. Ili wabunge wakichaguliwa beti, lakini akili so tunataka vijana wetu piganie nchi yetu. Baada ya Raila Amolo Odinga amejaribu kwa uwezo wake, ikafika mahali akawaambia Ruto, sitafika nao, lakini siku moja watafika. Sisi vijana walifika bungeni. Kwa historia ya nchi yetu since 1963
hakuna mtu ambaye fika bungeni na kufuru wa kuhu. Mimi ngekuwa Ruto sahihi ngekuwa nimesali sahihi kitapo sana. Because hakuna heshima katika jambo la wananchi. Wakati jana wao walikuwa wanaruka hapa. Jana akiwa Kenya ilipiga shike mkono ya Raila. Kama Raila anataka aombe mzee msamaha. Ikabidi waje gari yake aruke kwa ndege. So hiyo nimeulizwa mwenyewe nimeanza. Wewe unataka kwenda majeshi kwa bara, aweke kwa barabara. Hakuna mahali majeshi wanapiga watu risasi. Wanatembea na watu na siku moja na siku kwa majeshi wamepiga na wananchi kwa senta wakati. Hiyo ndio kitu basi. Nimeona hapo wanatembea na wananchi kwa siri ya Nairobi. Wanatembea kwa senta. Sawati Ruto umetoka. Umeshindwa kulinda nchi. Wacha kulinda nchi. You can lie for some people, for some time, but not all the time. What is now happening in Kenya today is as a result of the lies which have been compiled since election update. And that's why someone has coined and said, if Ruto is not lying, he's lying or both. Maneno kizungu. And that's what has caused the kind of regulation we are seeing in Kenya. And I want to tell you, they won't rest until the goal is achieved. And I want to tell you, and I want to tell William Ruto, we will not allow the Gen Z's and the millennials to be killed in a cold blood. Wanataka wazazi watu wajoin na wasons and daughters in the street kwa police killing mati mwaleja wabigime hapa hana nasi mwogi Ruto watu huo kakili wabigime kwa agresha but for now Gen Z's we support lakini maandamano tatu peke yake Ruto ameenda bara na kapewa sheria na tunataka kumwambia hivi the revolution ndio imeanza sahihi. Bado tunasonga. Na kwa vile tulimwambia sisi kama millennials na generation Z hatuna kiongozi. Sisi tuko partyless, tuko leaderless na tuko tribeless. Pale hakuna cha mjaluo, hakuna cha mkikuyu, hakuna cha mkale. Ni Wakenya vijana chini ya miaka 35 wameungana. Tunataka ile uongozi bora. Na nimeona watu wetu wengine wameanza propaganda ya kwamba sasa hii vita imekuwa ya Ruto na Gachagua. Nataka kuambia hii vita si ya Ruto na Gachagua. Sisi sote tunapigania Ruto na Gachagua wake waende nyumbani. Na tuliona alituandikia barua na tuitisha mkutano. Nataka kuambia rais tumekupea zile irreducible minimum sisi kama viongozi. Kuuliza William Samoei Ruto. Hakuna rebellion land Runda. Hakuna rebellion land Ravinko. Hakuna rebellion land hizi kwa jeshe kwa hapa sasa. Yeye akiamka ni maskini. Kwa hivyo na sisi tumempea leader la. Hapa kibla tunajua kuna mahali anataka. Na sisi kama vijana tunamwambia asijaribu kukanyaga kibla na kanatukomolea. So kwa hayo machache, tukutane Tuesday, wale watu wanataka revolution, tukutane tao Tuesday. Kwa ufisadi wa Kenya wamesema la, kwa uongozi mbaya tumesema la, na kwa hayo mambo ambayo iko Kenya kwa sasa, ni mambo ambayo wale wa Uingereza walisema inaitwa kwa kimombo revolution. Hii revolution inatokana ya kwamba kwanza Ruto alidanganya wa Kenya. Akaambia vijana atakapokuwa katika uongozi ataweza kuteremsha gharama ya maisha. Akaambia vijana na wa Kenya wakati ataweka Biblia chini
atabekwa gharama ya maisha derudi chini hiyo kadaganya wa Kenya. Vile vile Ruto ameenda katika nchi zaidi ya 36, lakini katika hizi safari zote hakuna siku Ruto atarudi Kenya hii na pesa ambayo imejenga barabara, pesa ambayo imejenga hospitali, pesa ambayo imehakikisha ya kwamba mwalimu ambaye anafundisha watoto wa Kenya ameweza kuangaliwa hali yake na mshahara kaweza kuongezwa. Alafu Ruto akaanza kutuweka ya kwamba yeye anaongeza ushuru, wata wale ambao wako kazini hakuna hata shilingi ambayo mtu anaongezwa. Ushuru inaongezeka, mshahara haiongezeki. Tukaona hiyo badala ya kusikiza sauti ya Wakenya wakakata kauli kwamba hiyo bill inapitishwa jinsi ilivyo, na wakasema hiyo bill iende ipitishwe na kila kumi wa UDA na Kenya Kwanza, wakachukua milioni mbili kila moja kwenda kupiga hiyo kura ya kunyanyasa Wakenya, ya kuingiza Kenya na Wakenya kwenye shimo. Na Wakenya wakasema hii tuko na nyinyi. Wakenya wakatoka na vijana wakaongoza wakasema tuna occupy parliament na tarehe 25 Juni itabaki kama historia. Wakati Wakenya waliingia kwenye bunge la taifa na kuweza kuwafukuza wabunge wote, na wabunge wote wakatoroka. Na mimi nataka niwaambie wabunge hivi, wabunge hasa wale waliopiga yes, ya kwamba mahali popote walipo waende moja kwa moja, wakiweza kupiga simu, wakiweza kuandika SMS kwa aliyekuwa rais wa nchi hii wa nne, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa fikra ambayo Uhuru Kenyatta alikuja naye kusema ya kwamba tujenge bunge towers, na tukijenga bunge towers tujenge tunnel chini yake ambayo inatoka bunge tower kuingia bell chambers. Kama ingekuwa vile ilivyokuwa kitambo, ati bunge anatoka kule kwa gate ana cross barabara kule kwa ofisi zao ngambo nyingine, leo hii I can say without contradiction ya kwamba tungekuwa tunaombeleza wabunge chungu nzima. Na kwa fikra ya Uhuru Kenyatta imefanya wabunge leo hata kama wanalia, lakini wako una uhai wao. Kenyan people have lost confidence in the government of William Samoei Ruto, and now the majority of Kenya does not recognize Ruto as their president. And again, we are calling the government and all the security operators, stop killing Kenya, stop killing the youth, because we are defending what is right. The youths are outside there to wajitetee, kwa sababu hakuna yule ambaye amekuwa wakiwatetea. Kenya imebadilika kuanzia tarehe 25 Tuesday, wakati wa Kenya walichukua nguvu yao ambayo walipatia wabunge back to them. Sasa hivi ile ambayo iko ni Wakenya bado wanazidi kujadilia wakisema ya kwamba Ruto aende nyumbani na vibaraka vyake vyote atuta polisi wa Kenya kana mwana anaambia kai usiku wa mwanachanga usiku usiku wana wewe tena mwanje kana tokino hasabi tena kwa wao wao mwanani kani leo matoka na kapa sana kinyo magidoro wapi ni na kishata kwa ni shata kwa kufitika wale wa hivi wao kana wali kadishi wao kali na kishata mwanini kwa watu wasema kwa ni kuona kijana mdogo kama anaingia parliament
wamekuwa kesi wameingia wakuna sila na wabunge awe vijana lazima tufanye juu chini kama wazazi wao waendelee kufanya ile kitu wanafanya na hakuna mtu atasimamisha hiyo movement hiyo itaenda mpaka itaenda Ruto lazima ajue hivi maneno ya Kenya sasa imefika kiwango imeshinda Ruto imefika kiwango imeshinda hata wabunge kwa hivyo lazima Kenya irudi ile ilikuwa zamani na mimi nataka kuambia rais wewe mwenyewe uliahidi vijana kazi wewe mwenyewe ulisema mama mboga atafaidika kwa serikali hii leo hii mama mboga wamejitokeza wanamwaga mboga karibu na parliament Ruto lazima ujitunge sana jambo lingine sisi kama wazazi wa watoto wewe umetoa maskari wameua watoto umetoa Yesu unaonyesha wa Kenya hiyo hata Museveni rafiki yako amesema hiyo sio mbwana jana ya kompia alisema hiyo sio mbwana wewe tafuta vile umesongea lakini hakuna meeting utakaa na hao vijana chini. Hao vijana wanaongea kwa internet. Hiyo internet pia umeambia EU asimamisha hao vijana. Tunajua EU kazi yako si ya kukupeleka mahindi huko Kisumu. Unachukua mahindi moja, korokoro moja unapeleka. Wacha internet tukutane na hao vijana, tujue vile tunaongea. Jambo lingine. Saa hii Gachagua anaomba vijana ati vijana wakili hiyo maneno. Wewe Gachagua leo ulisema uko na sera kwa hii government. Hatutaki kusikia maneno yako saa hii. Wewe kama unafurukana na Nyuhaji, wewe enda Mombasa na sisi tunakutana hapa Central Nairobi. Ya mwisho wabunge wale walipiga yes kutoka Kisumu, Mombasa, Wajia, Migori tunajua hawa. Na leo hii nasikia iko wabunge wengine akinochanga wanalala hapo State House. Ochanga atoki State House aende kwa nyumba yake kule Kisiaya. Wewe Monica Roli tuko na wewe. Utajua mali unalala hapo. Hata kama uko kwa underground utajua sisi hatutaki wewe hapo. Wewe toka nje useme kwa nini umepiga yes. Kwa hivyo mimi nasema Ruto on Tuesday sisa hii watakuja hapo sesamu. Wewe lazima uende nyumbani. Nani awama nini alhole mnagitini? Tau oyu ya kutuwa duwa uwe yoke nyetinda mu. Tau kia na muu uwe yoko. Ope ino nito nyetinda mu. Ere na muu uwe yoko. Nike nyetinda kikita kiliko. Magi ghost, magi yama, magi spirit. Diyo onge. Kwa onori ya advice Ruto kama. Kwa hino kanya hato kibiraka. Okate seka. Aduwa ya chone Mr. Ruto kama. Kwa Article 118 and Article 10 give the clear provision on how the public participation should be done. One thing that the Kenya Kwanza Regime has failed Kenya
is that they fail to conduct what we call the clear public participation so that they can take the view of all the group of the people in Kenya. And that's why the Gen Z are so beheaded. They are very much annoyed the way our country is being run. We as a senior youth to the Gen Z, we are also wanapongeza wale ma Gen Z kutokelezea nje, because during our time they tried us, we went on the road, we struggled against them, and there are some reforms that were changed. They applied it to our ancestors, but we did not speak because by that time we were not born. It is a time for Gen Z to work out alongside other any citizen. We must tell them that enough is enough. It is something that happened in Burkina Faso in 2014, when the youth decided to march into the room, the parliament, and in the state house. By then, the president, Kampaore, ran away and seek refuge in Ivory Coast, because people said enough was enough. Today, we are seeing the way Kenya is being run. Kenya is run as a property of individual, and we are all paying tax. We know very well that William Samoei Ruto is a puppet of America, and that's why he's doing whatever he can do just to please America. We say the way our people, our young brothers are being killed, we are telling the president of the of Kenya, but William Samoei Ruto, you said during the campaign that you will not accept the extrajudicial killing. Today, most of the young people are being killed. Some are abducted. We are telling you to release those who are abducted. We are telling you if they did any problem, if they breach any law, the law provides well that whoever breach the law in our land, country should be arraigned in court within 24 hours. Where are those young kids who are abducted during the time they were expressing the Article 37 of the Kenyan Constitution? We are also telling Kenya Kwanza Regime, it's a high time. We people, we need proper governance. There has been misleading, there has been misgovernance in this nation, and this will make the region not balanced in terms of development. We are telling Kenya Regime that you should not disappoint the people who took you to power. It's a high time you need to deliver to the people of Kenya. And the police officers should not be weaponized against the people paying them. Kiti ya kwanza na kwanza na juu, nasema ya kwamba, serikali yetu unavyoona haiendi sawa sawa. Maana kama sisi majenzi tumetokea kwa ajili kuwatetea. Maana sisi wazee wetu tumechoka kuambiwa kesho, tumeshachoka. Maana unapoona vijana majenzi wanatokea, hali sio mzuri. So wenzetu 27 ndio mmesikia mwanangu amesema tunataka majenzi wote kwa ofisi. Uwe msichana, uwe kijana, tunakutaka kwa ofisi. Kuanzia ofisi ya chini hadi ya juu. Hapo tunaelewana sawa sawa. Ile kazi ambayo imefanyika tao, tunashukuru vijana zetu walifanya vizuri, na sasa hivi ndio masaa sisi vijana kama sisi majenzi inafaa serikali kwetu tusikie. Maana tuna kazi, maisha yamekuwa ngumu. Tunaahidiwa tu kesho, na tumechoka nayo. We are not full at the GNZs. The parliament has been closed, and it has been said that the parliament will resume back this week, this month, but I'm not sure which date. So, meaningly that after 14 days to 21 days, that bill will become unofficially a bill here in Kenya. So as the GNZs, we are trying to push, at least just to push this protest, for Mr. Ruto to resign before those days are free. Because we don't want that bill to become an official thing to start happening in Kenya. So this is a message to Mr. Ruto. Us as the GNZs, we will still demonstrate. And on Tuesday, we will still be demonstrating, at least to push Mr. Ruto to resign. Mr. Ruto, we don't want your services. We have seen him again. He's right now violating the constitution by deployment of the Kenya Defense Forces, who are the KDF. They are being deployed by the government, and yet that's one of the
violation of the constitution. Because it is always being said that the roles of the KDF are to protect our boundaries and also to fight our enemies. And right now the government has decided not to deploy them against unarmed citizens. We are not afraid. We will still demonstrate. Even though they have already deployed the KDF officers, we will still demonstrate for our rights until Mr. Ruto to decide. That's the only thing that you want Mr. Ruto to decide. Then right now I've seen also they are using Safaricom. They have decided now to take Safaricom because Mr. Ruto has shares in Safaricom. That's something that we have already found out. That is using Safaricom to give him our numbers, then we are being abducted by Safaricom. Safaricom has betrayed us. They are giving the numbers to the government, some of the numbers of the GNZs. So the government are taking advantage of that to abduct the GNZs who are demonstrating. Safaricom also must be warned for that. They are giving out our numbers to the government. That's something that Mr. Ruto is using. Yesterday I saw him sending a warning to the GNZs that all of the people who entered the parliament and managed to invade inside the parliament are being searched and they are being abducted. We are not afraid. We have decided to come out as the GNZs to fight for our own country, at least for the sake of liberation. So we will still demonstrate, even though they have already deployed the KDF, we are not afraid because we know that we are fighting for our beloved country. So I'm urging you guys to come out on Tuesday in large number, the same way that we did it last week. Last week. To come out in large number so that we can still demonstrate. Because what I know is that Ruto direct. And I want to confirm to him that Jay-Z has no leader. In fact, Mr. Ruto, if you want to meet Jay-Z leadership, our leader is internet platform of Jay-Z, where we write all our demands. So, because we lose confidence in our MPs and senators, that's why we raid parliament and destroy. What I would like to tell you is, kindly meet us on social media. We'll share your view with us. We also will share our views with you. Whatever we need, you have to adhere to. And there, peace will be available. Nikachukua sasa lose hope. In MPs, wa lose hope. Gira si kama yero te. Kwa penyu, kwa kwa yeye ya hiyo tena kujo. What is trust again? Because president wa himself, wa lose hope in him. Promise kwa mchi wate, ongi kata chiru kwa ya kapli. Kwa usu mkwa. Adewele, awajoni ya stand here to be a proud man. Having seen Ruto akishuka kwa mti juu na vile ameshuka baada ya kukando ya mti ikamolewa anaweza panda tena. Tunakwambia Ruto, vile umeshuka mti tunang'oa, na hiyo wakati tunakata hii mti uchome makaa unaenda suguhi direct. Asante kwa vijana wetu waliojitokeza wiki jana, vijana kwa umati wakaingia parliament, ikawa confirm parliament occupied. Kuna mmoja wetu hapa ameongelelea kuhusu public participation, eti kuingia tu parliament pale kama raia unawekewa vikwazo. Parliament is a public institution. State House is a public institution. State House iko Mombasa. President does not resign there. William Ruto does not resign in a State House in Nakuru. Ruto does not resign a State House. Ambayo yuko pale Kisii. Ruto halali pale Kisumu State House. Those are public institutions, public offices. Ambapo raia wakiamua leo tunaenda Nakuru State House. Inafaa tupewe ruhusa. Tusiombe. Those KDF guys who are deploying on our streets today, those are not anti-riot police.
preceding the civilian government. Chairman Mao, at your own risk. Hakuna siku raia wa nchi wakiwa na shida na head of state. Sheria inasema jeshi itakuwa upande wa weni wa raia. They don't serve an individual interest. Interest ya Ruto mtu moja wanajeshi wetu wa Kenya. Kwani kama mtakuja kutukola. Au ni sababu hata sasa interest ya mtu moja ambaye ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto leo hii vijana wetu uliwaita criminals, uliwaita terrorists, and now you are demanding to kill them. There is no way or not a government negotiates with criminals. How long do you negotiate with a criminal? Kill as many as you want, but what I can tell you, you will never kill all of us. We are talking about the revolution. We are talking about the Gen Z, these youth, who have now taken it upon themselves. I say that the Gen Z say that... Gen Z, what's that great? Number 95 to 2012. Money is bracket money years. Koro, kapoli ingiro, wawuguna chope chawa, mondo wanyisi uto, you are more than him. Power my entire and my own. The new one, lengo ni kutimiza mwanadwa ticket wajalani na tujaribu kutangaza na ngoso ndio but kimaduo ni Ruto must go home kimaje watako kwa hizo pesa sasa kanya wa watu ni reject it has been already rejected the next step Ruto must go home that is our demand. Hey, Omeo, I say that the Gen Z, the conversation that is going on now, we don't want to see any drama. Hii mambo ya tumetenga, tumeweka, hatutaki kusikia. Omeo, I gonna read another demand that the Gen Zs are demanding. Demand number 9. Employ the intern doctors. Vijana wanataka madaktari au wenye walikuwa intern wakuwa employed on their previous payment terms. Including those that were sent, they were chosen for the care of God of Benin, the Pesamatin, the Wabungi. Right? The doctors should not be earning less than the MPs. Right? So, but then Wabungi, why are you the Pesamangay? Kai here. Jibagi kwa kulinda wananchi. Kama jezi wamesachomoka nje. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma kwa sababu hautakaa mahali penye hauna maendeleo na huna hata faida yenye unataka kupata mahali penye umekaa. Ndio sababu wa vijana wamechomoka na nyingi wananchi wote wamesachomoka nje. Ya kwamba Ruto masuko. Kama umesikia Ruto masuko, Ruto masuko kwa maana mshinda. Ya kwanza kama aliingia, alipata kama President Uhuru Kenyatta aliwacha kazi kwa vijana. Hiyo ndio kitu yenye alitangulia kukanyaga kwanza, ya kwanza kuonyesha vijana wa vijana ni wajinga. Akaingia kwa linda mama. Akaona ya kwamba wamama wanazaa. Anataka aweke mateso kwa kuzaa ya wamama. Akatoa hiyo kazi. Sasa wamama sasa wanateseka wakienda hospitali. Sasa Mr. Ruto, mambo yako na wakenya wamechoka na wewe. Kama ungekuwa president inaasia mambo
lakini ililemea sisi. Lakini nyinyi tumeshukuru nyinyi kwa vile mmejipanga na vile mnaenda. Sasa tunataka kuachia nyinyi kwa mkono wa Mungu, kwa maana Mungu sasa ndiye atatetea nyinyi na aongoze nyinyi mkifungiwa kutengeneza hii nyinyi. Asanteni sana. Hey, wa Kenya sasa wameamua to exercise the Article 1 of the Kenyan Constitution. Wameamua kukumbusha wanabunge, wameamua kukumbusha rais kwamba the power belongs to the people. Hiyo power ambayo ako nayo kama rais, yeye ni custodian tu ya hiyo power ambayo was donated to him by the people of Kenya. Na makosa ambayo yeye anaendelea kufanya, baada anaendelea kuita wa Kenya criminals, wale ambao wanapigania haki, wale ambao wanapigania the good governance, good governance ya Kenya. You want to tell Ruto that it is not over. Sahi, any decision anajaribu kumake, lazima itabidi apeleke wananchi waamue kwanza, ndio yeye atafuata venye wa Kenya wameamua. Lakini watu wa Resign, ndio inaomba issue.
Our main issue is for Ruto. What can Ruto go? We want Ruto to resign. And Tuesday, to go wajani tena. And Ruto will resign on Tuesday. But Keturuwa, Ruto will resign on Tuesday. Wenzetu Waislamu walijitokeza wakaanza kushutumu Rigathi Gachagua anaeneza siasa za ukabila, wakasema ya kwamba Rigathi amevamia community yao ya Waislamu. We want to tell our Muslim brothers, this thing that is happening now, it is beyond religion. It is not about which tribe you are coming from. Hii si mambo ya kanisa, ni mambo ya Wakenya. Ni mambo ya Wakenya.